kabisa mio tayari karibu asubuhi lakini leo akakumbusha kwamba bado kazi. Pongezi asante sana kwa kujitahidi nitoadilisha jina lake hivi punde. Enda mbele nikapiga nataka nione hakuna watu. Nikasema acha ni piga tu hivyo. Paka nikamaliza hivyo. Last year nilikuwa nimewin race, nilikuwa nimechukua number 1. Sasa leo nilikuwa nataka niongeze time vile iko. Mungu akanisaidia nguvu mpaka nikamaliza nikuwa tena position 1. Waongee na watu. Tuko na wale wa reformed chairman ambaye wamejaribu kuongea na watu. Hata hao ni hao ni watoto ya wenyewe. Hii inji hakuna penye tutaenda. Nimezunguka dunia, hakuna kitu mbaya ambayo ukiitwa refugee si mzuri.